Okay. Habari, naitwa Dr. Isaac Mawala, ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na mfumo wa afya ya uzazi wa mwanaume katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Tukianza kabisa, tezi dume ni kiungo ambacho kinahusika katika uzazi wa mwanaume na ukuaji wake una uhusiano wa karibu na mfumo wa mkojo, na katika ukuaji huo ndipo anapoweza kuona kwamba kuna malalamiko ambayo yanachangia mfumo wa mkojo kuwa na itilafu. Ukuaji wa tezi dume hauna maanisha au maanishi kuwa uwepo wa saratani, lakini ni kweli kabisa kwa baadhi ya wanaume ukuaji huu umeambatana na vimelea vya saratani. Malalamiko ambayo anaweza akawa nayo mwanaume ambaye ana ukuaji wa tezi dume ni pamoja na mfumo wa mkojo kubadilika, taarifa nzima ya ukojoaji ikiwepo kukojoa mara kwa mara, kulazimika kuamka wakati wa usiku kwenda kukojoa, lakini pia kwa namna ambavyo mkojo unatoka. Anaweza akaona changamoto ya mkojo kutoka kwa shida, akuhitaji kusukuma, anaweza akahisi kwamba mkojo haujaisha, kitu ambacho kitampelekea kukaa chooni muda mrefu au kurudi mara kwa mara kwenda kumalizia mkojo. Katika hospitali yetu ya Aga Khan, matibabu ya tezi dume yanagawanyika katika makundi matatu kulinganisha na malalamiko ambayo anakuwa nayo huyu mwanaume ambaye ameonekana kuwa na tezi dume kubwa. Kama malalamiko yatakuwa ni ya chini, anaweza akalazimika kubadilisha mfumo wa maisha, lakini kama malalamiko yatakuwa ni ya kati, atalazimika kuwekwa kwenye dawa, na katika upande wa dawa kuna dawa za aidha akawekwa kwenye dawa ya aina moja au dawa za namna mbili kutokana na baadhi ya vipimo vitakavyoonyesha. Lakini kwa yule ambaye ataonekana kwamba ukuaji huu wa tezi dume unaambatana na hatarishi nyingine, kwa mfano kushindwa kufanya kazi kwa figo, atalazimika kufanyiwa matibabu ya kamera ambayo yanaitwa transurethral resection of prostate au TURP. Nakaribisha wote katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam.